Nisoni Kamura amekuwa katika timu mbali mbali hapa nyumbani, amekuwa nahodha wa Ingwe kwa wakati mmoja, akaondoka akakwenda KCB, amekuwa kule amefanya mawili matatu akiwa na Zirekaya Ziko Otieno, na mara hii yuko chini ya uangalizi wa Patrick Odhiambo, mwalimu mkuu wa Kakamega Homeboys. Nikafanya mahojiano naye, tusikie yalikuwa kuaje. Naweza kupepeta tu. After kumaliza mkataba wangu na KCB, nikapata chance hapa Homeboys, na nafurahi niko nyumbani, so kwa sababu hii ni kama mandugu wa FC Leopard, so siwezi sema nimekuja mahali pageni sana, juu huku ni mtaani na niko sawa kabisa, niliadapt haraka na nafurahi kuwa hapa Homeboys. Yeah. Na Homeboys unaonaje huu msimu? Ni marathon na tumekuwa na run mzuri, na kuna mali kumekuwa na hiccups, kumekuwa na run mbaya, tujaweza kupata ushindi hii mwaka vile tungetarajia, kwa sababu kiangalia Homeboys ni timu imekuwa ikimaliza top 5, ijakuwa ikimaliza chini ya number 5, so inakuonyesha ni timu gani na inahitaji nini, na ukiangalia msimu uliopita walishikania points, so nikaa bado walibeba league, sababu ukiangalia ni mabao zilifanya task wapate kikombe. But naweza sema bado ni first leg, ndio hakuna muda, kwa sababu kila pointi ina mata, na usipochukua pointi kuna timu inachukua pointi. Na sijakuona ukicheza sasa hii, na niliumia game ya Bandari, ilikuwa dakika ya 8 hapo niliumia mgongo, lakini nashughulikiwa na madaktari na recover vizuri, kwa sababu sasa hii ni wiki moja imepita na uchungu imepungua, na maybe from the other game naweza kuwa niko kwa kikosi kurudi kwa timu. Yeah. Na sasa inaona kuna mabadiliko katika safu ya kiufundi, amekuja Patrick Odhiambo, ameondoka John Baraza. Labda hili linaathiri kivipi timu ama naleta mabadiliko yapi? Siwezi ongelea sana kuhusu mabadiliko, kwa sababu ukiangalia side zote waga zinachangia. So na team kuto perform ni sisi hatushindi. So inamaanisha kuna mahali hatukuwa tuna get right. So kitu tunaweza fanya ni kuweza kuadapt haraka kwa change imekuwa, kwa sababu hiyo change imefanyika, si ati walete kitu kubwa sana, waweze tu kuendeleza na kujaribu kurekebisha tuweze kupata ushindi. Si ati wale wengine hatu kupata ushindi nao, lakini utapata hizo ni shughuli za ofisi, si wachezaji, kazi yetu ni kucheza mpira. Na naweza sema coach mwenyewe amekuwa hapa before, na yeye mwenyewe alituambia words zake za kwanza, anajua almost wachezaji wote wale wako hapa Homeboys. Kuna wale amework nao, kuna wale ameona kwa timu zingine, sababu kabla aende Tanzania amekuwa Kenya na alikuwa hata hapa Homeboys mwisho akienda Tanzania. So yeye pia yuko mahali pageni, so ni rahisi aweze kubadilisha vitu, hata kama si haraka, but vitu mimi niko sure zitakuwa positive moving forward, kwa sababu pia sisi tungependa kushinda kila game, na niko sure ataongeza kitu. Yeah. Kamura, umekuwa AFC, umekuwa KCB, sasa Kakamega Homeboys, na kijumla tu ligi ya kandanda ya Kenya utaisemaje, na umekuwa katika club tofauti? Anaweza sema mpira ya Kenya ilibadilika mahali tulipata ni kama ban. Ligi ilikuja ikaisha nguvu, ikakuwa ni kama yani ligi ya Kenya si ati ikakuja ikakuwa mbovu, sababu ligi bado ilikuwa inaendelea, but ukiangalia hakukuwa na ile, naweza semaje, hakukuwa na ile ni kama ari kwa team, si ile ya kuweza kucompete kabisa, sababu pesa haikuwa kwa matim kujipanga. Uliona walkovers zilikuja zikakuwa mingi, so ukiona mahali walkovers zinakuwa mingi, teams haziwezi enda game, na ni ligi ya juu ya Kenya, hiyo inakuonyesha tukua tunaelekea njia mzuri. So naweza sema tulirudi nyuma step kama 5 hivi, na ndio tunajaribu na the new CS na ofisi kurudi katika mandate yao. Tuna hope wataweza rekebisha vitu, ligi ya Kenya irudi mali ilikuwa, kwa sababu mali ilikuwa tulikuwa mpaka tuna attract wachezaji kutoka nje, na haikuwa bure, ni kwa sababu ligi vile ilikuwa imejipanga, na wachezaji wa huku nyumbani bado si ati saya wajitumi, ilikuwa ni rahisi sana kuenjoy ball, sababu ball ukiangalia ni talent, so ni kitu unapenda, ni passion. So kama vitu zimejipanga vizuri, that's why tulikuwa tunauza wachezaji wengi nje wa Kenya na walitoka wengi.
So na sahi pia kuna talent mingi sana zinakuja ndogo. Na mimi naweza sema ligi kirudi tu mali ilikuwa tu vizuri na ishughulikiwe vizuri. Tutarudi mahali pazuri sababu sasa si all about homeboys ama timu nyingine ama nyingine. Naweza penda kusema tunaangalia Kenyan football na tungependa sana irudi mahali ilikuwa. Sasa hii angalau ushindani ni mkubwa, angalia Nzoia Sugar, Tusker, Gor Mahia, Kakamega. Hiyo pia inakuonyesha watu walikuwa wamemiss mpira kwa sababu mimi niko sure hiyo table vile iko hivyo si watu wengi walitarajia vile itakuwa sababu usipo win game unajipata huko chini. Ukiwin game unajipata hapo juu. Hiyo inakuonyesha vita huku juu na vita ya chini ni tofauti si kama zamani. So inakuonyesha vile ligi ni tight na watu yani watu wamekubali wako ready kurudi mali tulikuwa kwa sababu points zikiwa hujaachwa na points mingi hiyo sasa inamaanisha kuna competition. Yeah. Leo hii FC wakasema urudi, utarejea? Siwezi ongelea mambo ya kurudi ama kutorudi kwa sababu nikifanya kazi vizuri utakuwa mahali pazuri. So nimekuwa hapo na sahi niko homeboys na focus na kufanyia homeboys kazi kwa sababu ni team kubwa kivyake pia. Yeah. Swala la viwanja hapa magharibi mwa Kenya, utasemaje? Angalia uwanja wa Buhungu, uwanja mkubwa ungali unakarabatiwa. Anaweza sema hii kiwanja ikiisha wanaifanyia kazi polepole na ni kiwanja poa sana huku Western. Na anaweza sema kuna zingine mingi, kuna Mumias. Ni viwanja zikishughulikiwa vizuri zinaweza host games vizuri na watu wanaweza safiri sababu ukipata timu mingi zikikuja huku game away wanasafiri wanatumia pesa so wanafaa kuja wapate kiwanja ikiwa poa. Na mshua hapo waga pawa disappoint sababu Bukungu inashughulikiwa vizuri. Ukiangalia hata sasa hivi tunaifanyia mazoezi mepesi tukitayarisha kucheza game kwa sababu ni mimi naweza sema ni kiwanja hata imewahi host Sekafa so ni kiwanja poa na watu enjoy wakikuja hapa homeboys. Ni sad wanatokaga na point hapa na tunataka moving forward wasikuwa wanatoka na point hapa sababu ni nyumbani. Yeah. Ndio maandalizi kabambe ambayo yangali yanafanywa chini kwa chini katika uwanja huu wa Kinyata, uwanja ambao una uwezo mkubwa wa kusheheni na kuwabeba mashabiki tuseme zaidi ya 10,000. Maandalizi ya kukata kata nyasi, maandalizi ya kuweka bana hapa na pale kwa heshima kubwa ya huu mchuano wa kumkumbuka aliyekuwa shujaa na ni kocha mkuu wa timu ya shujaa ya wachezaji saba kila upande Benjamin Ayimba, mwenda zake alifariki mwaka 2021 baada ya kuugua maradhi ya cerebral malaria. Akafariki akiwa na umri wa miaka 44. Alienda chini mapema sana jamani, tunamkosa asilimia kubwa kabisa, lakini mchuano huu unaandaliwa kwa heshima kubwa ya kumkumbuka hayati Benjamin Ayimba. Shughuli nzito itakuwa inafanyika kesho na Jumapili ndio itakuwa finali juu ya finali. Kumbuka kwamba uwanja huo pia ushawahi kuandaa michuano ya soka mbalimbali hasa katika ligi kuu ya kandanda ya Kenya. Mechi kadhaa zishawahi kupigiwa hapa na hadi dakika hii Gor Mahia wanapania kuendea taji lao likiwa ni la 20. Mataji 19 tayari wako nayo kibindoni na kabatini. Kwa sasa wako juu ya jedwali alama 46. Mabingwa tetezi Tusker wanakamata nafasi ya pili alama 42, wakati KCB 41 alama zao. Alafu kabisa Nzoia Sugar 38 sambamba na AFC Leopards, Kenya Polisi wakiwa na alama zao. Na chungulia chungulia